Yeah, sasa tunasonga mbele zaidi ikiwa ni katika 11 episode ndani ya Garo Visa Zrodi kutoka ndani ya nyumba za DF Media. Bila shaka ni Savu DJ is voice for fire katika microphone. Waraambiwa kwamba tunazidi kuresongesha taratibu. Taram, kuna mambo anakumbuka kama ifuatavyo. Mwamba mwite kuoni sana. Anamkumbuka sana Hoshi, kipindi cha nyuma ambacho Hoshi alikuwa anaonewa sana bwana mdogo. Au si? Ukifanya tena hivi, basi si tuacha vizuri, si tuacha salama. Endapo mtamtandika ndugu yangu. Uko salama Hoshi? Anakumbuka mambo kaza wa kaza kama yo hapo. Arege kupiga tena wewe. Basi nitahakikisha kuwa nitakulinda. Kairo. Sasa tuondoke. Sasa watu kutukufuti tofauti na wanaongea mazungumzo tofauti tofauti. I say ya mara sema sina chaguo. Sina chaguo. I say ya mara kuepo kiaina. Horo huyo hapo. Kakoso mtara mikabidi arudi ndani. Kaenda kugongana kuzu kitakana. Takuwa mbuzi we. Sasa wanapambana wenyewe kwa wenyewe. I say uko salama. Yeah. Hoshi anamtazama kuone sana yuko tofauti na mimi. Inakuwaje sasa katika dude bomba sana ile hapo tara mwanalita Garo Visa Zrodi kutoka ndani ya nyumba za DF Media wa Karo burudani. Wanaambia mtoto mwenye asili yake Savu DJ ni sikuwa na wasiwasi, ni sikuwa na mashaka. Yesani nikizidi kukimbiza na kurindima taratibu kama ifuatavyo. Katika mzigo wa baba, mzigo wa maana na pia dude ni kali kulikweli. Tunazidi kurasongesha taratibu kama ifuatavyo. I say. Lakini pia usijisahau kwamba season hii hapa unaipata kwa njia ya WhatsApp kupitia 0745048372. Ukihitaji full unapatikana kwa bei ya futu. Alafu zeni mambo mengine yanafuata. Sasa tunasonga mbele zaidi kama ifuatavyo katika mzigo hapo mane. Wanaita Garo Visa Zrodi kama ifuatavyo. Tunalisongesha namna hii. Yeah yeah, mara chuma bado ni kikali wanangu ukweli. Sasa kama chuma ni kikali, na sisi hapa tuna wasiwasi, tunakireta taratibu kama ifuatavyo. Yeah, madude zindua ya hapa sasa tukizidi kurisakata. Yeah, na tunarisakata kisawasa wanamiwe. Yebu are. Arasema wanaofia kusara chochote. Wanaambiwa stage 6 ndio hapo inaitwa game over. Ai. Ametokezewa na huyo Hogareni. What is the fuck? Kuda dadeki. Come on mwanangu. Huyo Hogareni kumbuka ni mashine ya kazi udogo. Sante. Tuta sawa. Tende. Leo ni leo mzee asema kesho ni mwongo. Fuzu na shangani nwe. Ah. Kipigo. Sante. Mara mdogo kavalia gloves za chuma mwita mau. Chuma kwa chuma. Tende. Oh. Kanzito. Oh. Sante. Ni mchafu naambiwa. Kama. Naambiwa kaikatata, naambiwa ni papu. Go my bug. Chapa iwa. Ah, njini wawiri mko vizuri. Mko bombo. Akira gana wambie vijana. Njini wadogo, zimko serious kwa rimeza pigia nani? Arasema tukono na kutamani kusara, tunapenda kwanza mambo kama. Manitaji wapuuzi njie. Sasa. Warampigia mande. Lala siwa kajipendekeza bila kujua kwezi ni machine. Sasa nipo na gusuki. Aratimbea yugu alipatuagi yapa bakora flani hivi. Kuna jamaa alikuwa ameplace batani bana. Uyu. Jamani msaada, nisaidi hiyo. Nisaidi hiyo msaada. Ati msaada. Ya wewe mweka katikati yao. Wara mzugusha zugusha. Oya. Wakatupa huko. Fie mbele ufe na nani. Zane. Mwarangu sio mbaya. Kamera ga areba iye ga tore. Arasema kamera sasa imesha fabric, kitu gani la chukua? Taram ana rekodi. Yaru koto ga kitana. I say. Mira acha kwanza kisange kiapo taram, sitaki kusema mengi sasa ndani ya katika 11 episode. Eh, tunarisongesha, sitaki kubonga mengi wa taram.
Hoshiari,知ってたんじゃないのか? 何を? Anasema anafahamu kuhusu nini? Wakikenshio. Njoo tupasi katika raundi ya tatu hii. Akakumbuka. Endapo tarogi out basi kama utarudi tena katika ulimwengu wa kawaida. Kume. Mbia pana. Kama usijiweka akirini. Na wala hakuna kitu chochote kitakachoendelea. Ndio hivyo. Tara mkoni sana anapambana. Todo zina mna hii. Aito kuoni. Kuon ga tatakau riyuu tte nani? Kuoni kwa nini unapambana? Shinitaku nai kara. Nanda yo kyuni? Ni upuuzi unazungumza kuhusiana nini? Mtu mmoja anataka tuteketeze sisi, kwa nini tumuache sasa? Kwa hito no inochi wa ubawanai to teni hapa. Anasema hoshiku nai. Tunachohitaji sisi hapa tusije kuonekana kuwa ni wauaji. Nisipopambana basi watatuua sisi. Boku wa daremo koroshitaku nai. Haitaki uweze kuteketeza mtu yoyote, siwe mtu katika gemu hii. Soshite nantoka. Tunatakiwa tutafute njia ya kumaliza gemu hii. Hatarimae daro. Of course mimi nitafanya hivi. Demo. Lakini gafa kitu kikaza kumuuma mtara mkuoni. Sonna no kiregoto da. Arasema kila mmoja wapo ambaye unamwona hapa ni mselfish, ni mbinafsi na ndio bana pambane kama yeye. Kila mmoja wapo hapa ndio mbora mura. Ni mbinafsi lakini hata pia huyu anataka tuumize sisi hapa, maana yake ni chance ya sisi hapa kuweza kumdhibiti. Kila mmoja ni mbinafsi katika sehemu hii. Kaambia ufahamu chochote hapa. Kwa nini? Yameshika nainda. Anasema sihitaji kufa katika game hii hapa, na pia sihitaji mtu yote afe. I say tara mwakaacha. Lakora mbora pia. Anaule pare mushimushi ule wa karma. Anasema mpango wako ugua sawa, marake ni sawa pia. Na uwa pa ana uwezo wa karma. Ilikuwa hivi mara mwisho ambao aliweza mloge mtara mwambene tukuni. Na alimwache maneno. Tomo utaga kokoro. Watashi wa sono tane ueta dake yo. Sema uto ni mkari bang. Undo wana mwita kuzu kitakane baba. Mtoto ni watari sana wewa hapa. Mtoto ni bala. Afara pigia mkono ulipari mkono wakigekiki unambiwa. Arasama minazani naeza ni kamundu mmoji wapu wapu. Kudadideku, rasimaji mjinga. Arasama minazani uwe wapa nikituria naeza ni kampiga defense nzuri tu ni kamzibiti. Marangu kwa serious, acho uchizi wewe. Sasa kwa yugareni. Kutana mwenzie baba. Sante sana. Nikisanga babu. Mwamba mwita nagu mwa AK nagu soge kutoka ndani ya channel ya nagu station. Naipiga kutana wako wake kwa vizuri. Kiko chapu ya basi kajisahau bara katoka nje ya uzio. Aka pitiwa. Mbetoka hiyo. Aisai. Alinusulika kiduchu jamasi ya likuwa chini. Fue mshikali ya likuwa rashubuka kwa juu kapitiwa alikama kimbungu. Sasa. Haa. Alipo mtoto wanamuita kozi kitakana na pigi wanamapigu fulani ya kikikikia. Afu wanapigi zese muhimu tu.
anapanga ipi manu inchungiz au siyo za kichina china mkombera piga ile mikono kikikiki Isa lakini ni hatari I say kavunja shingo imetoka hiyo chuti ombakia 11 ndio aliweza salia ni 11 tu katika raundi ya sasa unaambiwa huyu Garen amekutana na mwenzia ambaye anacheza vizuri tu hapa michezo fulani hivi ya michezo ya kudanki danki hiyo I say wako njema watu wawili alafu wote wanatumia daga katika mikono yao wako njema alimpa si alimkuta bana chinja kisawasa alimpoteza oh au mtoto wa fayu au mtoto mchafu katika game hii sidhani kama kuna ambaye ana uwezo kumdhibiti huyo game itakuwa ngumu sana kwa uwezo anasema sasa nataka nyinyi wawili nataka nyinyi wawili nyinyi eh nyinyi ndio ambao nawahitaji oya marangu ni aje sasa watu wanashangaa mtaalamu anawasikilizia anaona kama ana uwezo kumwendo mmoja anataka ende katandike ora katoka katika uzio kudadadeki amau amau katoka nje na mbio anamtaka mmoja yule yamuonyeshe ah ngome katua hapo chini I say oh kaka Isa jamaa wewe ni mwendo wazimu nini jamaa katua hapo anamtaka mmoja maana sema kwamba ana uwezo kumwendo na akamdhibiti ndio maana anataka moko tu amuonyeshe akapita naye akufahamu kwa hawa hapa horo wana nguvu ya hatari katika miili yao akawashwa bana kanzito karudishwa ndani akakara kitu kimoja kizito katulizwa pembeni anze ni asubari tena ah ore tachi hizi ngoma ni hatari Orisha sema kuwa ni mtoto bado hajakuwa na hajitambui na bado hajafahamu kitu chochote ambacho kinaendelea. Ajui kitu bado ni mtoto huyo. Taramu mbora mwita amau. Sasa alipo Hoshia ngoma kwake ni ngumu. Bara siku ra bunju mmoja akawa ameplace button. Msaada. Yaani msaada. Kila mmoja anamkimbia, ukimchobokea unalipuka naye. Ipo chini ya miguu yako mwanangu. Saidie. Katupu oh kilichofuata bom bari meisha wanangu ya wanambiwa bari ni mpya sasa tukizidi kurindima kinyama nyama na pia tukizidi kukimbiza katika mashine bomba sare hapa mtara mchuma chukura na kita Garo visa zirodi kutoka ndani ya nyumba za wakaro burudani wanaitwa DF media tukizidi kukimbiza kinyama nyama sambamba zaidi na mtaram hei kutoka pande za mambere uko rapena kumwita ni DJ Stir tukizidi kufanya mambo mazito sana ndani ya DF media movies tukizidi kukimbiza kinyama nyama lakini pia tunao channel nyingine kwa wale pale wapenzi ambao wanahitaji kujifunza jinsi ya kutumia Adobe Photoshop ama Adobe Premiere ama Adobe After Effects yeah pia tunaandaa tutorial zetu pale katika channel zetu maana yake una uwezo wa kucheki tutorial pale ukajifunza mambo kaza kaza kuhusiana na jinsi ya kutumia Adobe Photoshop pamoja na Adobe Premiere pia tutakufunza Adobe nyingi tu na pia jinsi ya kuediting video yani Adobe Premiere ama After Effects Usiwara wasiwasi, sasa tunasonga mbele zaidi. Yeah, katika mashine hapa mtaalamu anaita Garo Visa Zrodi. Yeah, sasa tunazidi kurindima kama ifuatavyo yani.